noini adiri andu makare merangai maka urona meri mweta kahonwo ona maitero kigeshi majarire na benyamaro mingirie kama kora The virus is now being spread through community transmission. This now calls for a lot more personal responsibility among Kenyans in this fight against the disease. So I encourage you, each and every one of you, let us follow the guidelines as has been given by the Ministry of Health. Let us be our brother's keeper, let us be our sister's keeper. And I am sure that if we do this, we shall overcome this particular pandemic. Kenya wenzangu, ni vizuri tuzingatie yote tunayohimizwa tufanye na rais wetu Uhuru Kenyatta na serikali yake. Kunawa mikono kila wakati, kutopigana busu hata na kuhaga, pia hayo mengine. Lakini ukumbuke maombi ndio silaha yako mwenyewe. Amina na Bwana wabariki. Soma Chronicles wa pili Samba, bazi ya 13 hadi 14. Kwako shujaa,
Artist John Wanyoike, Corona. Sasa, nile serikali nasema, ni afadhali tufuate. Tuweke wala dirikali eroiga. Tutiga kuiduode, tutiga brotishi, tutiga idaka. Nyadekete no smoking haha. Tuwaduwaduwa maraho ana tutudu mareta ikomi. Mogo kuogomore ikomi, mototigere idaka, mototigere atumia. Eh?